neema na wakati mwingine tena Mungu ametupa neema ili tupate kujifunza, ili tupate kumuelewa Kristo. So leo ninakuletea habari njema juu ya Mungu alituchagua toka asili. Mungu alituchagua toka asili. Mungu alituchagua toka asili. Kabla sisi au kabla wewe na mimi hatujaumbwa, tayari Mungu alikuwa amesha tuchagua sisi wanadamu. Na Mungu aliumba vitu vyote vikawepo katika hii dunia, na Mungu katika uumbaji wake au katika kuumba hivi vitu vyote alimuandalia mwanadamu. Alimuandalia mazingira mwanadamu ili akifika kuishi katika hii dunia akute mazingira yote yameshakwisha kuandaliwa na yeye. Ndio maana yeye anasema kwamba alitujua kabla hata hatujazaliwa. So toka asili sisi Mungu alikuwa ametuchagua. Kwa hiyo ninataka nikuoneshe maandiko machache ambayo yanaonesha kwamba Mungu alituchagua toka asili. Kabla ya kuwepo misingi ya ulimwengu, sisi tulishachaguliwa na Mungu, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili pia. Sasa tutaenda kuangalia katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Kuanzia mstari wa 29 tutasoma pale mpaka mstari wa 34. Tutaona namna ambavyo Mungu alituchagua. Warumi 8:29 inasema kwamba maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa Mungu alituchagua sisi tangu asili. Kabla ya kuwepo misingi ya ulimwengu, Mungu alishapanga juu ya ujio wa Yesu Kristo, na Yesu Kristo akishafika yeye aonekane ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yesu Kristo ameonekana ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi kwa sababu Mungu ndiye aliyemchagua. Kumbuka Yesu Kristo alikuja kama mwanakondoo, na alivyokuja kama mwanakondoo, so yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tuna ujasiri kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo kwa sababu ya Yesu Kristo sisi tumechaguliwa tangu asili. Mungu alimtoa mwanae Yesu Kristo ili kwamba awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Kwa hiyo amezaliwa Kristo, umefuata wewe. Amezaliwa Kristo, imefuata mimi. Kwa hiyo kwa sasa hatufanyi tena sijui ukombozi wa mzaliwa wa kwanza, sijui limbuko la mzaliwa wa kwanza. Hatufanyi kwa sababu Kristo ndio limbuko letu. Kristo ndio mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Unajua, ndio maana Kristo tunasema kwamba yeye ni rafiki, amekuwa rafiki kwetu, amekuwa kaka yetu. Kwa nini? Kwa sababu ni ndugu katika Kristo. Kwa hiyo sisi tulichaguliwa toka mwanzo, toka asili sisi tulichaguliwa. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tulichaguliwa toka asili, Mungu aliamua kutuchagua. Kwa hiyo alivyotuchagua akamtoa Yesu kama kielelezo. Kwa hiyo sisi role model wetu ni Yesu Kristo. Kwa kuwa role model wetu ni Yesu Kristo, kwa hiyo na sisi sasa tunafuata yale ambayo aliyeyafanya Yesu Kristo. Tunaendelea, tunasema kwamba ule mstari wa 30 Biblia inasema kwamba na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo kwa kuwa sisi tulichaguliwa toka asili, so Mungu alituhesabia
haki. Sisi ni wenye haki mbele za Mungu. Sisi ni wenye haki mbele za Mungu. So Mungu ametuhesabia haki. Mungu ametuhesabia haki kwa sababu alituchagua tangu asili. Yaani tunaposema tangu asili, kabla ya kuwepo misingi ya ulimwengu, sisi Mungu tayari alikuwa ameshatuchagua. Ndio maana nimetangulia kusema kwamba alivyotuumba tayari aliandaa mazingira ya sisi kuweza kuishi. Mazingira Mungu aliandaa mapema kabisa kwamba hao wanangu na waandalia mazingira watakapokuja kuishi wataishi kwa namna hii na hii na hii hapa. Ndio maana yeye anasema kwamba alituandalia matendo mema kabla hata hatujazaliwa. Kwa hiyo Mungu aliandaa mwenyewe kwa kusudi sisi tuwe wajumbe au tuwe wapatanishi katika hii dunia. Sisi tupo hapa duniani kwa ajili ya kumwakilisha Yesu Kristo. Tupo hapa duniani kwa ajili ya kumwakilisha Yesu Kristo. Hujaje hapa duniani kwa bahati mbaya. Hujaje hapa duniani kwa bahati mbaya kusema kwamba nimefika tu kwa bahati mbaya. Hujazaliwa Tanzania kwa bahati mbaya, hujazaliwa Kenya, Malawi, Mozambiki wapi kwa bahati mbaya. Umezaliwa kwa kusudi la Mungu. Mungu ana kusudi na wewe. Kwa hiyo lazima ufocus, na ili uweze kufika kwenye kusudi lazima umwangalie Yesu Kristo kama ndugu yako aliyetangulia mbele yako. Kwa hiyo mbele yako ametangulia Yesu Kristo, nyuma yako yupo Yesu Kristo, pembeni kushoto yupo Yesu Kristo kama role model wako ambaye unayemwangalia katika maisha yako. Na Biblia inaeleza vizuri kwamba unajua Kristo alikuwepo. Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 Biblia inasema hivi, Mungu akasema tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu. Maana yake alikuwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na Mungu ili aonekane amejitosheleza ilitakiwa ajifunue kwenye nafsi tatu, ili asimtegemee mtu, ili asitegemee chochote. Yaani ili yeye mwenyewe awe anajitosheleza. Ilitakiwa ajifunue kama Baba, ilitakiwa ajifunue kama Mwana, ilitakiwa ajifunue kama Roho Mtakatifu kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo sisi tulichaguliwa tangu asili, tumechaguliwa na tumehesabiwa haki. Na wewe umehesabiwa haki mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu inakunenea mema. Unajua mwingine anaweza kusema kwamba mimi sio mwenye haki. Wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Sio mbele ya mimi, au sio mbele ya mchungaji, au sio mbele ya katekista, au sio mbele ya pasta, au sio mbele ya padri, au sio. Wewe ni mwenye haki mbele za Mungu, kwa sababu wewe na mimi tulipotea. Tulikuwa tunahitaji msaada. Sasa Mungu ametufuata, Mungu ametuchagua, Mungu ametuteua. Kwa hiyo sisi ni wenye haki mbele zake yeye. Kwa hiyo tuna ujasiri wa kwenda kwa Mungu na kuzungumza hoja zetu. Hoja zetu sasa hazina haja ya kupitia kwa mtu. Hoja zetu tunazipeleka moja kwa moja kwa Mungu. Tunamwambia kwamba tuna tatizo, tuna shida, utuokoe, utupe njia, utuongoze, tupe neema. Ndio maana Yesu Kristo akatuachia Roho Mtakatifu kama msaidizi, anayetusaidia, anayetuongoza, anayetuweka kwenye kweli yote. Roho Mtakatifu anatusaidia sisi wanadamu. Ndio maana yupo kwa ajili ya kufanya ushirika pamoja na sisi. Kwa hiyo Mungu amejikamilisha na mpango wake upo clear kabisa. Na mpango wake unaeleweka kwa kila mtu. Mpango wake unaeleweka. Kwa hiyo wewe na mimi hatujaletwa hapa kwa bahati mbaya, tumeletwa kwa kusudi la Mungu ili tufanye mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mstari wa 61 anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? So kama Mungu yupo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa hiyo Mungu yupo upande wetu sisi. Mungu yupo upande wa wanadamu. Unaona wanadamu wote waliopo katika ulimwengu, wanadamu wote, haijalishi dini ya namna gani, haijalishi dhehebu la namna gani. So Mungu yupo upande wa wanadamu wote. So huyo mtu ambaye ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, so Mungu yupo upande wake. Yaani Mungu haiwezekani akaumba mtu kwa mfano na sura yake alafu akamwacha na yenyewe bila kumtunza, bila kumlinda, bila kumwangalia, bila kumtazama. No, Mungu ni baba. So baba ana huruma ya kuangalia watoto wake, kuangalia wanao. Je, wanaishi katika mazingira gani? Anatafuta namna watakulaje.
njia ya kupata kipato, atawapaje kazi? Kwa hiyo Mungu ni Baba. Sasa Biblia inasema kwamba basi tuseme nini juu ya hayo? Kama Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kumbuka, Mungu ni muumbaji wa vitu vyote. Mungu aliumba kila kitu. Mungu alimuumba mwanadamu. Mungu akaumba bustani, akaumba wanyama, akampa mwanadamu atawale. Huyu mwanadamu anayetawala amepewa mamlaka ya kutawala. Kwa kuwa mwanadamu amepewa mamlaka ya kutawala, sasa anatawala vitu vyote, anatawala wanyama, anatawala samaki, anatawala kila kitu. Ndo aliyepewa uwezo wa kutawala. Na ndio maana unakuta hata Mungu alivyomuumba Adamu akamwambia, nakupa bustani utunze. Bustani ni nini? Ardhi. Kila kitu kinatoka kwenye ardhi. Fedha inatoka kwenye ardhi, mahindi yanatoka kwenye ardhi, ngano inatoka kwenye ardhi, majumba haya yanatoka kwenye ardhi, madini, almasi, kila kitu kinatoka kwenye ardhi. Kwa nini? Mungu alimpewa mamlaka mwanadamu, na hivi vitu vyote wanavumbua wanadamu kwa sababu wamepewa uwezo, wamepewa capacity ya kuweza kuvumbua vitu mbalimbali. Kwa hivi vitu vyote vinavyofanyika ni kwa uwezo wa Mungu. Asikwambie mtu, ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa uwezo wa Mungu. Labda tu mwanadamu anajisahau, lakini vitu vyote vinavyofanyika ni kwa uwezo wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wala kwa sababu Mungu ameweka uwezo ndani kwetu, kwa hiyo vitu maarifa, ujuzi vinatokea, alafu ni Mungu anafanya. Kwa sababu Biblia anasema kama Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa Mungu yupo upande wetu sisi. Kwa sababu kwa nini yupo upande wetu sisi? Kwa sababu sisi alituchagua tangu asili. Sisi alituchagua tangu asili. Kwa kuwa alituchagua tangu asili, kwa hiyo yupo upande wetu. Yupo upande wetu sisi. Anatutunza, anatulinda. Zaburi inasema kwamba anasema kwamba Mungu asinzii wala halali, yupo pamoja nasi, yupo anatulinda usiku na mchana, nyumba zetu anazilinda, mali zetu anazilinda. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu anatulinda, kwa kuwa Mungu yupo upande wetu, kwa kuwa alituchagua toka asili, kwa sisi tumejikita kwake yeye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio maana unaona kama role model wetu Yesu Kristo alivyokuja, anasema kwamba haya ninayoyafanya siyafanyi mimi kwa mapenzi yangu, lakini nayafanya kwa sababu yanatoka kwa Baba. So na sisi tunafanya kwa sababu haya yametoka kwa mzee. Mzee wetu ni nani? Mzee ni Mungu. Mungu sio wa kuogopwa. Mungu hatishi. Mungu ni rafiki. Mungu ni baba. Mungu anasogelewa. So nikiwa nimekosea, nikiwa na shida, Mungu namsogelea, namueleza shida yangu, yeye atatatua. Yeye anajua ni nani atamgusa ili aje anisaidie. Ni nani atamgusa ili aje anitoe hapa nilipo? Ni nani atanigusa ili aje aniokoe hapa nilipo? Kwa sababu Mungu anafanya kazi na watu. So pasipo watu Mungu hawezi kufanya kazi. Ndio maana katuumba sisi kwa mfano na sura yake, akatuleta hapa duniani. Na alivyotuleta hapa duniani, sasa huyo Mungu anatenda kazi kupitia sisi. So Biblia inasema kwamba sasa Roho Mtakatifu yumo ndani kwenu, ufalme wa Mungu umo ndani kwenu. So ufalme wa Mungu umo ndani kwako, ufalme wa Mungu upo ndani kwangu. So Mungu anatenda kazi pamoja na sisi. Kwa kuwa Mungu yupo juu, hakuna yoyote ambaye atakuwa juu ya Mungu. Wote tupo chini ya Mungu kwa sababu yeye yupo upande wetu. 32 inasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? So kwa kuwa sisi tunaye Kristo, sasa Mungu anasema kwamba atakosaje kutukirimia sisi mambo yote? Atakosaje sisi kutupa mambo yote? Watu wengi wanajua kwamba Mungu yupo tu kanisani. Watu wengi wanajua Mungu yupo tu kanisani peke yake. Mungu yupo kila mahali. Yeye ninasema kwamba yeye yupo kila mahali. Sifa za Mungu, yeye yupo kila mahali. Yeye hategemei kitu chochote ili kusurvive. Mungu yani yeye anajitosheleza. Kwa hiyo Mungu yupo kila mahali. Hata Zaburi inasema kwamba Daudi anazungumza, anasema kwamba nifiche wapi kitanda changu? Je, nikienda kuzimu upo? Nikirudi duniani upo? Nikienda mbinguni upo? Je, nitaficha wapi mimi uso wangu? Kwa hiyo Mungu yupo anakuona. Mungu yupo anakutazama, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa sababu Mungu ni roho. Kwa kuwa ni roho anakuona. Na wewe umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu katika roho.
Kwa hiyo hiyo ni relationship iliyopo kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa hatupaswi kumkimbia Mungu hata kama tukateleza, tukadondoka. Tunatakiwa tumkimbilie Mungu zaidi ili tupate msaada kutoka kwake yeye, kwa sababu yeye ndo anaweza, yeye ndo anajua mambo yote. Yeye ndo anajua mambo yote. Anasema yeye anatupa mambo yote. Yaani kuliko hata vile ambavyo tunaomba, kwa sababu yeye anatujua nje ndani. Hakuna anayekujua kama Mungu. Yaani baba yako hakujui vizuri kama Mungu anavyokujua. Wewe mwenyewe hujijui vizuri kama Mungu anavyokujua. Bibi yako, babu yako, mama yako na nani wote hawakujui vizuri kama vile Mungu anavyokujua. Kwa hiyo Mungu anakujua vizuri sana kuliko wewe unavyojijua. Na Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Haleluya. Unaona ni nani anasema atakosaje kutukirimia vitu vyote? Vitu vyote tunavipata kwa yeye. Vitu vyote tunavipata kwa yeye. Nani? Mungu. Kila kitu ulichokuwa nacho ni Mungu amekupa. Na amekupa kwa kusudi, na amekupa kwa neema yake, na amekupa kwa ajili ya ufalme wake. Haleluya. Anasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mtu mwingine anasema bwana fulani ibilisi amepeleka mashtaka. Ibilisi hana uwezo wa kupeleka mashtaka kwa Mungu, kwa sababu damu ya Yesu inakunenea mema kila dakika, kila sekunde inakunenea mema. Inasema wewe umetakaswa na Yesu Kristo mara moja. Anasema Yesu Kristo amekuja kusimamisha uzao wa pili. Yeye Yesu Kristo kwa damu yake, kwa kifo chake, na amefufuka, na hakuna mwingine aliyekufa, kuzikwa na kufufuka, ni Yesu Kristo peke yake. Wote. Sasa ni nani atakayewashtaki? Mwingine anasema bwana nani shetani anapeleka mashtaka. Anapeleka mashtaka wapi? Saa ngapi? Damu ya Yesu inanena mema. Akipeleka mashtaka anakuta damu ya Yesu inanena mema. Kwa hiyo hakuna mashtaka yoyote ambayo mtu yoyote anaweza kushtaki katika ulimwengu wa roho akapeleka mashtaka. So katika ulimwengu wa roho tunaita kitu kinaitwa the court of heaven. The court of heaven. The court of heaven ni sehemu ambayo kwamba hapo zamani, sasa ibilisi, unakuta hata Daudi, ibilisi alikuwa na access ya kuingia kuenda kupeleka mashtaka. Lakini kitendo cha Yesu Kristo kuja, mashtaka hakuna tena. Hakuna tena kushtaki wewe, kwa sababu ndugu yako Yesu Kristo ametolewa kafara kwa ajili yako. So kafara ya Yesu Kristo inanena mema. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kwa Mungu. Inasema huyu amesamehewa, huyu amebarikiwa, huyu ni mwenye haki, huyu ameondolewa dhambi, huyu yupo safi, amesafishwa, ametakaswa mbele za Mungu. Wewe unaonekana ni mtu muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ndo amekuwezesha wewe kwa kumtuma mwanae Yesu Kristo kama mwana kondoo kuja kwa ajili ya kukufanyia utakaso, kukuweka vizuri, kukutakasa na mambo mengine. Kwa hiyo tunaona Biblia inasema kwamba je, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Kumbuka wewe ni mteule wa Mungu uliyechaguliwa tangu asili, kabla ya msingi ya ulimwengu kuwepo. Wewe ulichaguliwa. Sasa wewe umekuwa mteule. Unajua mtu kuitwa mteule? Mtu mteule ni mtu aliyechaguliwa, ni mtu aliyewekwa juu sana, ni mtu aliyeketishwa juu, ni mtu ambaye yupo matawi mengine kabisa. Kwa hiyo ndio maana huyo mtu anaitwa mteule, Kwa hiyo wewe ni mteule. Kwa hiyo wewe kama mteule na Mungu yupo upande wako, hakuna mashtaka yoyote yatakayokuja kushtaki wewe. Hakuna, na hayatakuwepo, kwa sababu Yesu Kristo amesimama kwa niaba yako. Utasema ni nani anayesababisha haya yote? Ni Yesu Kristo ndo anasababisha wewe usipate mashtaka. Kwa hiyo wewe ni mteule wa Mungu. Anasema Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. So Mungu ndo mwenye kutuhesabia sisi haki. Mungu ametuhesabia haki, ametupa haki bure. Tumehesabiwa haki. Ulikuwa ustahili, lakini Mungu amekustahilisha. Ulikuwa ufai, lakini Kristo amekuleta ufai. Ulikuwa umepotea, lakini Kristo amekurejesha. Ulikuwa mbali na Mungu, lakini Kristo amekupatanisha na Mungu. Kristo amekuwa kama mpatanisho wetu, ambaye amekuja kwa ajili ya kutupatanisha sisi na Mungu. Kwa hiyo
Hakuna ambaye anaweza kushtaki sisi kwa sababu Yesu Kristo yupo upande wetu. Anasema ni nani atakayewahukumia adhabu? Ni nani atakayewahukumia adhabu? Ni nani atakayewashtaki? Hakuna atakayewashtaki. Hakuna. Kwa sababu gani? Sababu ni moja, kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alifanya nini? Alikufa, akazikwa, akafufuka na akatukuzwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Sababu ni hiyo, lazima kuwepo na sababu. Kwa nini hauwezi kushtakiwa? Kwa sababu ya Yesu Kristo. Alishtakiwa kwa ajili yako, alisimama kwa ajili yako. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa wakili wetu. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa mwanasheria wetu, ambaye anatutetea, ambaye alitutetea miaka 2000 iliyopita. Alinena mema, damu yake inanena mema kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo ni nani atakayewahukumia adhabu? Hakuna adhabu itakayohukumiwa, hakuna adhabu, ingali wewe umo ndani ya Yesu Kristo, kwa sababu Kristo Yesu ndiye alikufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu. Kwa hiyo ni nani atakayewahukumia adhabu? Hakuna atakayetuhukumia adhabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Kwa hiyo kwa kuwa Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka kwa ajili yetu sisi, sasa sisi tumepokea maisha ya Kristo. Kwa kuwa tumepokea maisha ya Kristo, sasa Kristo anaishi ndani kwetu. Sasa Kristo anaishi kupitia sisi. Kristo anaishi kupitia sisi. Kristo yupo hapa duniani, lakini yupo kupitia sisi wanadamu. Sasa hakuna atakayetuhukumia adhabu sisi hata kidogo. Anasema Kristo ndiye alikufa, naam, zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa hiyo Kristo yupo upande wa kuume wa Mungu, yeye ndiye anayetuombea usiku na mchana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wewe upande uliopo ni upande ambao mzuri sana, ni upande salama kabisa. Usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, kuwa na ujasiri kwamba wewe upo upande wa Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitakuja kukubuguzi wewe, kwa sababu Kristo alimaliza kila kitu pale msalabani. Ndio maana Kristo akasema kwamba yote yamekwisha. Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu aendelea kukupa mafunuo. Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha. Roho Mtakatifu akufunulie kweli yote, ili upate kujua kwamba wewe Mungu alikupenda kabla hata hujazaliwa na akakuweka hapa duniani. Mungu alianza kwanza kuandaa mpango, kwamba ukisoma tu ile sura ya Mwanzo, anasema Mungu akaumba maji, akakaa sehemu yake, mimea ikakaa sehemu yake, kila kitu kikakaa sehemu yake. Mungu alitengeneza kwanza mazingira ya kukaa mwanadamu. So kwa kuwa ni baba, yani sawasawa wewe una mtoto, unamtengenezea mazingira, unamsomesha, unamnunulia viwanja, unamnunulia mashamba, unamnunulia majumba, ili akifika kuzaliwa, akishazaliwa akute vitu tayari vilishaandaliwa. Ndivyo alivyofanya Mungu, kwamba mwanzo kabisa sura ya kwanza na ya pili, Mungu anaumba vitu vyote. Kwa nini aumbe hivi vitu vyote? Anaumba hivi vitu vyote alafu anakuja kumuumba mwanadamu. Anapomuumba mwanadamu, anakabidhiwa hivyo vitu avitunze na kuvilinda. Kwa hiyo mambo ni yale yale, mambo hayajabadilika. Mungu ni yule yule, Mungu ni yule yule jana, leo, hata kesho. Mungu ni yule yule aliyetumika kwa kina Ibrahimu, Yakobo na Isaka, na kina Daudi na kina wengine, akina Elia. Hajabadilika, Mungu ni yule yule. Kwa hiyo lazima tujue kwamba upande tuliopo ni upande wenye nguvu. Mungu alituchagua tangu asili. Umebarikiwa na Yesu Kristo. Nikutakie jioni njema.